Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nijitambulisha jana bila shida. Mimi naitwa Happy Jonas Elias. Ni mzaliwa wa Kigoma lakini naishi Tabora. Taeleza kwa kifupi maana matatizo ni mengi sana. Naweza ikafika mpaka jioni niko hapa. Ni kweli, ni kweli. Ninachoshukuru kwanza cha kwanza kukanyaga ardhi hii. Niko toka Tabora. Nitoka kwa mawasiliano ya mchungaji. Nilifungua siku yenyewe YouTube. Yani nilikuwa sina sipendi kuweka nani kifurushi kusema naweza nikaangalia chochote. Zaidi ya kujirushia tu ma season tunaangalia kawaida. Lakini hapo awali nilishawahi kuokoka kasalia sala ya toba. Lakini sikuweza kupata yule mtu wa kuweza kuniongoza katika njia ya wokovu. Nikatoka ile mazingira niliyokokea nikaenda mazingira mengine. Kwa huduma ikawa finye, nikarudi katika njia zangu za kawaida. Kwa nilipofungua siku yenyewe YouTube nikakutana na mahubiri ya mzee wa upako wa mafuta anatumia sijui chumvi. Lakini baadaye nikaizima data nikalala. Usiku wa manane mwanangu alishituka kalia kwa sauti kubwa. Nikanyanyuka nikamnyanyua, ni mkubwa yuko darasa la 4 saizi. Nilipomnyanyua akashindikana kawa anatoka kwenye neti nikamkandamizia chini. Nitaja tu jina la Yesu japo nilikuwa nataja tu, nilitaja tu ila nikajua labda pengine atanisikiliza. Baadaye mwanangu alikaa chini akawa anapumua sana. Anaitwa Regina, ni jina la marehemu mamaangu. Yule mtoto baadaye nilimuuliza ulikuwa wapi? Yaani anahema ni anatoa macho. Baadaye mtoto akawa amelala. Nikakosa usingizi kabidi nifungue data tena nikaingia YouTube ndio kukutana na mahubiri ya huyu mchungaji Robert. Bila shaka nilikutana na zile namba nikazikopia haraka haraka. Kesho yake nilimtafuta jioni, simu zinapatikana lakini tukwa hatuelewani. Jioni kwenye saa 2 nikashukuru naye akanitafuta, akanitumia namba, tumia namba hii hapa. Kwa nimeipigia namba tukaelewana. Nikamuelekeza akaniambia unaweza kwenda Tabora hapo kuna kanisa. Nikasema hapana. Sidhani kama nitaweza kupokea kama ninavyokuona wewe huko unavyohudumia. Naomba nifike mahali ulipo wewe. Baadaye mchungaji kanuni unaweza kufika Dar es Salaam. Nikasema nitaweza. Akasema tarehe 11 kuna mkutano utaanza. Kwa kweli nilijiandaa kikamilifu. Siku ya tarehe 9 mwanangu alichemka, nikampa panadol na septrin. Mkono mwanangu kapoa. Tarehe 10 natoka nyumbani kwenda kukata tiketi mjini. Mtoto akawa hoi. Yani ni akawa hoi, mimi mwili ukabadilika, yani nikawa hoi. Paka rafiki zangu wakana niambia wanaonisindikiza stendi, unawezaje kupanda gari mtoto akiwa na hali hii? Una akili wewe? Nikasema acheni niende, kama tafia njiani basi tajulikana. Nikaenda nikakata tiketi. Asubuhi nikamwomba Mungu, Mungu nisaidie utuongoze na safari hii, maana ajali ni nyingi njiani. Tukapanda gari tukaja. Tumefika Singida, mtoto akalia njaa. Alipolia njaa nilikuwa na biskuti nimemfungia nikampa akala. Kuna pipa alitugawa mle kwenye gari nikampa. Lakini afya ya mtoto ilikuwa dhaifu, nikampa juisi yake akanywa kanywa kaacha. Tukafika Dodoma, hali ikazidi kuwa mbaya. Nikawa na yani nilikuja natapika gari zima, mtoto hali si nzuri, mimi hali si nzuri. Baadaye tumefika salama hapo, nikampigia mama niliyepewa namba na mchungaji ili anipokee. Kwa lengo kuu lililonifikisha hapa, kwanza nijisemee mimi nimekuja nikiwa dhaifu, nina kifua na macho ambao na kipanda uso kilikuwa kinisumbua miaka toka niko form 3 2007. Nilifaulu kuendelea na chuo, lakini babangu alijikuta akiwa mazingira magumu ya kutekwa na wanawake. Kwa elimu yangu iliishia njiani, lakini alitokea mamangu mdogo alikuwa na uwezo kidogo akanipeleka kwenye chuo cha unesi. Nimesoma miaka miwili, nimemaliza. Baadaye nimekuja kufeti vyote hapa Dar es Salaam 2014. Nilipofika hapa, yule kuna mama yetu wa kambo ni jamii ya Mlunda akapiga simu akasema umeenda Dar es Salaam lakini mafanikio yako yatakuwa machache. Hamwezi kuzimaliza mali za baba yenu wakati na wanangu bado hawajapata elimu. Sikuwa katika wokovu. Mimi nikaendelea na hali yangu ya kawaida. Nikapata ajira Tabora, nikaenda pale nikafanya kazi miezi kama 4. Nikawa nimebahatika kupata mshahara wangu, nikanunua kiwanja.
Lakini cha ajabu niliugua nikarudishwa huko hospitali Dar es Salaam Amana. Amana nililazwa miezi mitatu sili wala sinywi. Baadaye nilitoka Amana nilipelekwa kubatizwa katika bwawa fulani inaitwa Ikondolelo na hisi ni Mbezi. Ndipo nilipobatizwa na mchungaji Amoni. Kwa wokovu niliupatia Dar es Salaam katika mazingira ya umauti. Kwa toka nilipotoka Dar es Salaam sikupata mchungaji ambaye angeweza kuniongoza katika wokovu. Niliendelea kuteseka, nikapata watu wangu nikaendelea kuhangaika nao. Mwaka juzi mamangu akaugua ghafla. Alivyougua na hakuugua alianguka tu chini. Alivyoanguka chini yale mazingira kulikuwa na watu waliokuwa wamezunguka pale. Akatokea mama yetu wa kambo yule mtu wa baba akataka kumshika mama akasema usimshike. Subiri kwa kuwa mwanae yupo anayeabudu. Subiri tumuite mwanae achukue jukumu au mume wake aje. Yule mama akangangania mimi subiri nimshike tu nimpeleke nyumbani. Lakini cha ajabu yule mama alipomtoa mama yetu pale hakumpeleka nyumbani, akamkatisha kwenye mji wa jirani ndio akaenda kumlaza pale. Sisi tukawa tujui kinachoendelea. Baadaye dada yetu anatoka kwa yani akakitwa na jirani akamwambia mama yenu yuko hapa. Kwa nini mama yuko hapa? Mama yenu ameangukwa, ameanguka njiani ameokotwa na mama yenu wa kambo ndio kamleta hapa. Sasa cha ajabu dada mama alimwacha nyumbani, dada akawa ameenda kanisani. Na mama alibaki anapika. Kilichompeleka mama kule ni kitu gani na ameanguka mzingira gani akawa ameoneshwa? Yale mazingira yale yale. Mama wakamba likuwa akatokea wapi na yeye tulimwacha bondeni akiwa kupalilia maharage, majibu yalikosekana. Lakini ule usiku mama alianza kutoka na haja ndogo mfululizo akambeba kumpeleka hospitalini. Alifikia kwenye kutumia mipila, haja ndogo, haja kubwa na vyakula pia. Lakini pale dada nikamwambia mama ni hayupo. Yaani mama alibebwa pale pale. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mama niliongea naye kwenye simu akaniita jina. Akasema mwanangu wale wajukuu zangu, maana wale watoto wawili walikuwa kwa mamangu na watoto watatu walikuwa kwa mama, akasema wale watoto vizuri. Na hiyo ndio kauli ya mwisho ya mamangu kuongea na mimi kwenye simu. Nimekuja kupigiwa simu saa 5 za usiku. Unajua siku yenyewe amenipigia simu akasema tumeomba ruhusa tumpeleke Muhimbili, akawa amepewa rufaa kuja Muhimbili. Muhimbili mama hakubahatika kufika. Kabidi kwanza kabla ya hapo wakaomba michango, mimi nikaenda kwenye kikundi nikakopa hela na zituma zile hela saa 2 usiku, mama saa 6 akawa amefariki, nikapewa hizo taarifa. Kwa hakubahatika kufika hata Muhimbili. Mazingira aliyofariki mama ni magumu na mpaka saa hizi mama ni anasumbua katika ulimwengu wa roho na katika maono pia. Kwa unakuta ni anakuja kutuita muda mwingine. Kwa haya mazingira yamekuwa ni matata kwetu. Baba naye kashategwa. Yaani ukimkuta hivyo unaweza kusema ni ndondocha. Yupo mdogo wetu wa kiume ambaye ndio tulikuwa tunamtegemea ninifuata mimi. Alijaribu kumuuliza yule mama, ni kwa nini haya matokeo yanatokea hivi katika huu mji baada ya kufika wewe hapa? Yule mama alisema nitakunyosha. Hakuongea tena yule mdogo wetu nadhani zezeta. Yule mama atakapomuita kumpeleka ni huko huko. Njoo kae kwangu oshe vyombo. Yaani ni ameshatekwa. Kate kwa baba na mama nao na mdogo wetu. Hao ndio tulikuwa tunategemea kama msaada. Kwa hiyo nilivyoona hivyo nikahisi nitaweza kupata msaada mkubwa sana kupitia njia ya YouTube, kwa sababu sioni kimbilio lingine zaidi ya Mwenyezi Mungu. Na pia yule mtoto wa jina lake na mama niasumbuka sana. Ikifika saa 6 au saa 8 lazima mtoto avurumuke kila yendao kwa Mungu. Sasa nahisi labda naijiwa na yeye anapeleka katika njia hii. Pia huyu mtoto mdogo naye kipindi najifungua kuna mduara fulani ulikuja mgongoni kwake. Ule mduara ulianza kidogo kidogo, yani mpaka saizi alama anayo ni kubwa. Yani huyu mtoto yani mpaka saizi nahisi nisingekuwa na mtoto. Aha, tazama alama hii, unaiona? Ah, mna screen hapo. Mbona msemi? Kumbe mnayo mnaangalia afu mnakaa kimya. Ah, giza. Haya, sasa kazi ya naye shuti. Mnaona alama hii? Mduala huu kama mwezi, kama jua, kama nini? Unaona vizuri? Haya, asante cameraman. Ehe. Kwa mtoto alinisumbua sana.
Baadaye nilipanda kwenda nyumbani kulingana ili donda lianze kidogo baadaye likawa linakuwa. Baadaye likaanza kujipasua, linatengeneza alama fulani hivi. Nilipoona hali inazidi kuwa ngumu nikaenda Kigoma. Nikafika nikamuonesha baba, nikamuonesha dada. Dada akasema hapana, hii sio hali ya kawaida. Baba akasema leteni nimpeleke huku. Dada akaniambia baba nampeleka kwa washirikina. Mkatalia siende kule. Lakini baadaye baba alidusikiliza mazungumzo tu yazungumza, akasema mimi nampeleka zahanati sababu na bima ya familia. Baba akampeleka kule, akawa amepewa GV mtoto, akapewa na PPF na sindano kaandikiwa za ampicillin, lakini hapakutokea matokeo yote ya unafuu. Siku ya siku dada akasema hapana, huyu mtoto nimeota anabebwa usiku anapelekwa. Mlete nimpeleke kwenye maombi, kesho tunamkesha maombi Ijumaa. Dada akambeba mtoto usiku, akaenda naye siku ya kwanza kwenye maombi, ya pili, ya tatu, donda likaanza kukauka. Ndipo dada akaanza kunifundisha namna ya kusali. Hata kama bado hujaokoka, huu unasali namna hii usiku. Kwa kweli namshukuru Mungu, afadhali mambo yalipungua. Japo kifua changu kiliendelea kuuma kichomi, yani nikawa niko ovyo. Muda mwingine ukila asubuhi unashinda hivyo hivyo mpaka unalala unahisi umeshiba. Yani afya yangu ikawa dhaifu. Mimi huwa siko hivi. Lakini nahisi ni hali tu ya maisha. Namshukuru Mungu ukanyaga hii ardhi. Nahisi nitapata uponyaji. Na kuna picha mchungaji uliniagiza, nimekuja nazo zote. Baada maombezi tangu uwe hapa, nini kimetokea? Kwanza kabisa nilipoingia katika huu mlango, nilihisi mwili wangu umekuwa mwepesi. Nikahisi baridi inapenya katika mwili wangu. Mtoto wangu nikaona amechangamka, akanyanyuka akaniomba, mama naomba juice, ambavyo ilikuwa sio kawaida. Nikampa maji na biskuti akala. Mtoto alikesha hapo, yani hakulala huo usiku. Naona ambao tulala nao walimuona mtoto alikesha anacheza. Wakati tulikuja mtoto ni dhaifu. Kwa uponyaji niliupokea nilipoingia katika huo mlango. Niko mzima. Amen. Kwa hiyo saizi kifua chako? Niko vizuri sana. Sisikii kichomi, sisikii kifua. Na muda mwingi nikiingia hata kanisani, nilikuwa mwingi wa kulala. Hata hizi siku mbili hii tabia ya kulala ilikuwa inanifuata sana. Lakini nashangaa leo. Na jana nilisema Mungu, kesho ni siku ya mwisho ya mkutano. Naomba nikawe mzima. Usingizi ukakome machoni mwangu. Nikapokea nisirudi kama nilipotoka Tabora. Na pia nikawe mfano kwa wale walionizunguka. Naomba mchungaji uniombee. Nikapone niwe mzima kabisa na niashike maadili yako. Na hapa nilipo sijawahi kusema naweza naishi na mme ambaye ninaye kabisa ndani. Naweza nikashikana naye, tukaishi tukapanga naye maisha. Sijawahi kufunga ndoa. Na hawa watoto nilionao ni watatu na baba zao ni watatu hivyo hivyo. Anaweza akaja mwanaume ukaishi naye mkaza naye vizuri na maisha yakawa mazuri. Anaweza akakuaga. Mume wa kwanza alifanya tukio katika kampuni ya wakulima wa tumbaku. Akaiba pesa ambayo sadika amechukua milioni 121. Kwao aliwekwa jela akahukumiwa miaka 30. Lakini pale alitoroka kutoka jela mpaka saizi hatujui alipo toka 2014. Hatujui alipo wala familia yake haijui alipo. Nikapata mume wa pili. Aliondoka naye kama anaenda kutafuta. Alikoenda ni mazima mpaka leo sijui alipo. Baba yake na huyu mtoto tulipotoka msibali kwa mama, tulidaiwa kodi ya nyumba sababu tulikuwa kwenye nyumba ya kupanga. Aliniambia mke wangu ngoja nikaangalie. Lakini cha ajabu hakwenda kutafuta, alienda kukaa nyumbani kwao na mpaka saizi yuko nyumbani kwao hafanyi chochote. Kwa mchungaji hilo nalo ni tatizo katika maisha yangu. Jamani. Ukiona na uzima una afya, mshukuru Mungu. Kuna watu wanateseka. Yaani wanaishi na mateso. Angalia anayemchezea na huyo mama wa kambo. Kafunga kila kitu kiuchawi. Apati mume, apati maendeleo, magonjwa. Ni magonjwa, mtoto anamtesa, mama anamtesa, wadogo zake anawatesa. Kafunga kiuchawi. Mtu anaweza kufungua ni Yesu tu. Na ukutane na kanisa la kweli, mahubiri ya kweli, sio ya maji na mafuta.
haya maji mafuta utaimba, utacheza nayo hayo mpaka utaishiwa. Huyo amekuroga, hela yako imeisha. Ukienda kwa manabii wa maji wanakutakisha hela, utakuwa una hali gani? Mbaya sana. Sasa angalia, mama amekuja katoka Tabora, all the way from Tabora, kilomita kadhaa. Amen. Kilomita kama 700 hivi kutoka huko mpaka kufika hapa. Anatafuta uzima na Mungu kamjalia mikose, alikuwa anazuiwa malaiki. Mama huyo amefungwa na mchawi, kiuchawi. Kila kitu kimesimama, mambo yake yamekwama, baba yao amefungwa, kijana wao amefanya nini? Yuko zezeta tu. Yule mama asingekufa kama wangemwahi hawa. Lakini aliposema ngoja nimsaidie, akampeleka akampoteza. Ndipo alipoanza kumhakikishia kwamba anakufa kabisa asiwepo. Sasa nani anafungua? Ni Yesu. Mama anakuombea hapa. Vifungo vya baba yako, mdogo wako, vifungo vyako wewe binafsi, Mungu anavilegeza. Mapigo haya yaliyokupata tunayerudisha kwake aliyekutumia. Na familia yake, anza kuhesabu mapigo. Kwa kadri alivyokutesa ndivyo Mungu atakavyomwachilia hayo hayo. Kama ulilia na yeye atalia. Amen. Kama ni mwanafunzi wa Biblia, Mungu alimwambia Sisera. Alimwambia Baraka baada ya Sisera kuuawa, akamwambia mwanamke wewe ambaye huyu Sisera alikuwa katili sana. Anaua watu, anapiga, anajifanya bosi, ana yuko juu. Akamwambia siku moja mama yako naye atalia kama wanawake wengine wanavyo. Siku ikatokea alipigwa kigingi hapa. Mama yake akamsubiri, alienda vitani kwamba atarudi. Toka asubuhi mpaka jioni anachungulia dirishani, labda mwanangu atarudi, hakumuona. Akawa na yeye analia kama wengine wanavyo. Kwenye Isaya Biblia inasema wanawake wachawi za mzenu za kulia zimefika. Sasa tunataka tuombe hapa mbele ya ushindi wa watu wote hawa. Mungu tunayemtumikia huyu atakutendea makubwa. Kwa sababu umetia bidii kumtafuta kwa uchungu, Mungu atakufanya furaha yako irudi tena. Machozi uliyolia inatosha. Mateso uliyopata inatosha. Piga magoti. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tazama mtumishi wako yu happy, ameteseka kwa kuteswa na wanadamu na mchawi. Mambo yake yamekwama, watoto wake wameumizwa, ndugu zake wamekuwa mbali, wamefungwa. Yesu Kristo, naachilia uzima upenye juu ya mtu huyu. Naachilia yale yaliyoliwa na parali na dumandu yarejee kwake. Mateso yaliyompata yahame. Vifungo vilegee. Kwa kwake na kwa familia yake vilegee. Kila kifungo kilegee. Kwa jina la Yesu wa Nazareth, Yesu akuponye, akufungue kila kifungo na ndugu zako na wanao. Kila uchawi urudi kwake aliyeutuma. Amen. Kilio kirudi kwake aliyekuliza. Maombolezo yarudi kwa familia yake. Kuanzia sasa naamuru Yesu Kristo, mama huyu mlinde kwa damu ya Yesu na kumsaidia. Atakaporudisha uchawi, atakapotumwa tena uchawi, uirudie familia hiyo na huyu kwake kuwe na suluhu, mpaka haje kupiga magoti amuulize umeponea wapi. Kila pando la kichawi ambalo limepandwa kwenye mwili wa dada huyu, kwa watoto, ninalingoa katika jina la Yesu. Baraka za Bwana ziwe juu ya mtoto huyu, mipango ya giza ishindwe. Laana alizowekewa zishindwe. Yesu akufungue na kukutangulia katika jina la Yesu. Amen. Enenda na uzima wako. Makofi na vigelegele. Amen. Asante sana.